Taarifa kutoka mashinani ambapo pia tunaendelea na taarifa zetu na ni kwamba sherehe ya ufunguzi rasmi wa bandari ya Lamu ikiongozwa na Rais Uhuru Kenyatta inaendelea katika eneo la kupokea chombo cha kwanza kitakachotia nanga kikiendeshwa na kampuni ya usafirishaji ya Maersk. Bandari ya Lamu ambayo inatarajiwa kuwa bandari kubwa katika bara la Afrika iko tayari kuanza kazi rasmi na kuwa mshindani mkubwa wa bandari ya Salalah nchini Oman na Durban ya Afrika Kusini katika biashara ya usafirishaji barani Afrika. Mwanahabari wetu Karo Wangari na ripoti kamili. Bandari mpya ya Lamu itapokea meli yake ya kwanza ya MV Cap Camel inayosafiri chini ya bendera ya Singapore siku ya leo katika sehemu ya kwanza ya bandari hii, huku sehemu mbili zaidi zikikaribia kukamilika. Baraza la usimamizi wa meli nchini zimehimiza wawekezaji wa kibinafsi pamoja na kampuni za mafuta kujenga sehemu 29 zilizobaki, huku KPA ikisema bandari ya Lamu itakuwa na sehemu 32 ambazo zitashughulikia shehena ya usafirishaji wa meli ndogo kwenye bahari Hindi. Kampuni kadhaa za usafirishaji zimeonyesha nia ya kufanya kazi kutoka Lamu, ikiwemo pamoja na Maersk Express Shipping pamoja na kampuni ya Logistics Afrika Mashariki. Bandari ya Lamu itakuwa ikishughulikia zaidi ya tani milioni 24 za mizigo kila mwaka ifikapo mwaka wa 2030, haswa katika shehena ya usafirishaji inayopelekwa kwa bandari za Djibouti, Eritrea, Somalia, Tanzania na nchi zingine kando ya bahari ya Hindi, na vilevile bandari ya Mombasa, ikiwa mshindani mkubwa wa bandari ya Salalah nchini Oman na Durban ya Afrika Kusini. Carol Wangari Wanjiru, Look Up TV, Nairobi. Na kutoka taarifa hiyo ambayo tumeweza kuipata kutoka kwa mwandishi wetu wa habari Carol, tunachukua mapumziko kidogo tu. Tunarudi na taarifa za spoti katika upande mwingine.